Akaniambia huyo ni mzee wangu. Nikamwambia ati mzee wako yani vile alikuja na hasira. Sasa ndio maana nikamwambia hapana, simjui. Mimi watoto kuangalia wamefanana na wangu kabisa. Wamefanana kabisa. Shika hizi dawa utajua vile utafanya. Hata mwingine akaniambia hata msichana wangu nilimfanyia tu hivyo. Mimi nikakunywa madawa. Nikaanza kugonjeka. Wakanichukua kanipeleka hosi, kutapika, kubreed. Wakanichukua kanipeleka hosi. Nikaambiwa haijatoka. Sasa wakaniambia kama wanioshe. Wamama wakaambiwa watatoa pesa ndio nioshwe 3000. Akasema ni sawa. Kutoa. Yani ni hivi na mkono. Kuitoa hivi physically, si ile kungojea ijitoe yenyewe. Unajua haikukua sasa ishakuwa, haikukua imekuwa. Yani ni kama ya tuseme nikaa wiki hivi. Okay. Greetings Tuko family, my name is Lily Aisha and welcome to yet another episode of Tuko Talks. Today we're in the space of one beautiful lady. In fact, I've met her face to face na nikasema, mashallah, she's very, very beautiful. And we've come here because, one, she has a child. She just gave birth a few days ago. And so it was only paramount for us to come to where she is, because I mean she needs to nurse herself and also take care of the baby. And she has a very, very interesting story. Huku nje tunasemanga, Nairobi ni kugumu, sijui nini. And we think it's a joke, but it's reality for my guest today. She was married to a man only for her to find out this man has 2 other wives. And there's so much more ata katikati hapo that she can only be the one to tell us the story. So, karibuni sana to our Tuko Talks this Monday, and I will just let Julia introduce. Ile ndio kamera yako kiangalia, kituambia jina yako, mali umelelewa, unaishi, kuna siblings wangapi? Tukujue tu kidogo. Haya, mimi kwa majina naitwa Julia Wambui na nimeokoka na nilikuwa nimeoleka, na kwetu kwenye tumezaliwa upande wa TZ, lakini sasa tukahama huko juu ya mambo ya vita hivi, tukahama tukakuja saidi za Thika. Sasa tumepolea huku, lakini kwa mimi nilikuwa nimeoleka. Sasa tukakosana na mzee, nikakuja huku kwa mama. Okay, sasa tukianzia tu story vizuri vile unasema, hata sikuwa najua story ya vita. Labda ukitupatia tu small kidogo tu ka brief ya vita kulikuwaje huko Tanzania. Huko walikuwa wanapigana Maasai na watu wengine wanaitwa Wasukuma. Sasa akina mama walikuwa wanafanyanga kazi huko ndio tumelelewa yani. Sasa vile kulianza vita, juu walikuwa wamenunua shamba huko. Sasa vile kulianza vita tukahama, wakatuhamisha, wakatunyang'anya mashamba. Sasa ndio tukakuja tukatafuta ma connections za huko. Tukaambiwa na mtu mwingine tukuje tukaishe nyumba, juu hatukukuwa na vitu, tulinyang'anywa kila kitu. Sasa ndio akina mama wakakuja kuanza sasa maisha mengine. Sasa wakakuja wakaambiwa sasa huku kwenye tunaishi kwa kukaisha. Sasa huku ni kukaisha, tunakaishanga. Unakuanga na brothers na sisters? Tunakuanga 8. Okay, haya. Na pia baba yuko? Baba yako. Hata yeye alikujanga. Mlikuja nyi wote? Okay. Sasa ndio tukiendelea, ukasema ukakuja ukaoleka. Ulioleka ukiwa na miaka ngapi? Mimi nilikuwa na 18 years siku hiyo. Sasa yani kwa pilika za kesha hivi, mimi nikiwa kesha, nilikuwa msichana youth, nikaendanga hivi nikapatanga mzee. Yani huyo mzee, yani vile tu mnaendanga tu youth hivi, unaenda unasalimiana na mtu, anasema amekupenda nini, lakini mimi sikukuwa na hiyo nini, hiyo interest na sikukuwa hata nimejipanga kuoleka. Sasa mtu vile tulipatana na yeye, alikuwa yani anakaa ni mzee hivi, lakini ni mzee hivi. Kimiaka pia? Hata kimiaka. Lakini sikuwa najua kwa na bibi wengine. Okay. Akanisalimia, akaniambia eti habari yako? Akamwambia mzuri. Akaniambia sasa unajua kitu iko, mimi nilikuwa nataka unisaidie phone number yako. Juu mimi ni mgeni huku, hata makesha zikiitwa utakuwa
utakuwa ukiniambia. Mimi nikamwambia ni sawa, haina shida. Juu mimi sikujua yani kuna kitu inaweza happen baadaye. Mimi nikampa phone namba yangu, akaniambia ni sawa, na kila mtu akaenda shughuli zake. Sasa mimi sikushindania juu yeye akunipea yake. Vile nilifika mimi nilikuwa najikaisha side za Kawangware, Mudhama na huko ndani. Vile nilikaa hivi kidogo, yani kesha tulikuwa tunaenda Friday, hakunipigia simu hiyo Friday kuniambia kama amefika. Haya, Saturday ikafika, Sunday hakunipigia simu, lakini hata kwa akili yangu hakukua kwa akili yangu. Haya, saa Monday ndiye akanipigia simu, akaniambia eti sasa unakumbuka ni nani? Nikamwambia hapana. Kaniambia ni ule mtu mwenye ulipeanga namba ya simu kwa Kesha. Nikamwambia nimekumbuka. Kaniambia uko aje? Nikamwambia mimi niko poa. Kaniambia mimi niko hapa kwa gate yenu, usikuje unifungulie. Nikamwambia kwa gate yetu kweli? Kwani umejua penye mimi naishi? Kaniambia mimi najua. Wewe kuja hapa kwa gate unifungulie. Alikuwa na kagari ka black. Sasa mimi nikaenda hapo kwa gate, tukijokes hivi nikifikiria ni uongo. Nikaenda kwa gate, nikafungua. Kufungua gate, nikampata hapo, gari yake iko kando, nikampata hapo kwa gate. Akaniambia wacha basi tuingie. Mimi tukaingia. Kwangu ndio nilikuwa najipanga hivi kidogo. Nilikuwa na kitanda na kagas na kameza. Na alijua unaishi aje hapo? Hata saa hapo ndio nilishindwa. Yeye alikujanga tu kama ameingia. Alinitanga tu hapo kwa gate, mimi sijui vile alijuanga. Ama alikufuata ile siku ya kwanza? Hiyo siku ya kwanza haiwezi kuwa alinifuata kwa sababu nilipitia pale pengi tuliendanisha na youth tukitokea church. Sasa mimi after kukaa, si tumeingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba akasimama, akaniambia hapana, wacha nikalia hapa. Sasa hata mimi nikaona ukweli hakuna kitu kingine anaweza kalia, wacha akalia hapo tu kwa kitanda. Kakalia hapo kwa kitanda na mimi nikakalia hii side nyingine. Akaanza kuchokora simu hapo. Sasa mimi nikaanza kufikiria kenye nitampikia, kama ni chai nitampikia ama ni soda nitamletea. Sasa hiyo nafikiria hivi, akanisimama akaniambia kitu ya kwanza, hebu ni hug. Aya. Nikamwambia, kuhug, na vile mimi naogopa kuhug wazee. Juu mimi sijai hug mtu. Alafu unajua wewe ka youth tu ndo unajua maisha. Sasa mimi nikamhug. Kumhug lakini niende aliniforce sana. Sasa mimi nikamhug but mlango iko open. Mimi nikamhug. Kumhug hapo nikamkuka kwa kitanda na sikujijua tena. Ala. Sikujijua tena. Sasa venye nililala hapo nikakaa sana. Yani nikaa kufaint, nikakaa sana. Sasa kukaa mimi nikakuta penye tu nilijisikia hivi, venye sasa juu kichwa ilikuwa inaniuma sana. Nikakuta amepack nguo zangu, ameweka kila kitu, amepeleka kwa gari. Sasa ni mimi anaita. Sasa ndio najisikia. Akaniambia mka nikupeleke hosi. Nikamwambia kwa nini mbaya? Nikiangalia naona yani mambo imeharibika. Yani baka curtain vile nilikuwa nimeweka hakuna, nikitanda tu imebakishwa, gas zote ziko huko. Baka nguo zangu amechukua kila kitu. But sikukuwa na vitu mingi hivi. Bag zangu ziko kwa gari. Sasa akanichukua, akaniambia acha nikupeleke hosi. Nikamwambia mimi sina shida. Nikamwambia mimi kichwa tu inaniuma. Wacha nikupeleke. Mimi akanichukua. Nikaenda kwa gari, akakaa amenishikilia. Kidogo vile ukiwa hapo kwa vile umeamka, ulijipata uko sawa? Nilijipata ukijiangalia nguo ulikuwa nazo? Nilikuwa nimefunga, nilikuwa na kamisi, venye tu mtu huwa na relax kwa nyumba, na reso na t-shirt hivi. Nilijipata tu niko sawa. Hivyo tu ziko hivyo. Okay. Sasa mimi tukatoka, tukaenda kwa gari. Kufika kwa gari, mimi kuangalia nyuma, but kichwa bado inaniuma sana. Kuangalia nyuma nikaona bagi yangu, nikaona gas. Ndio nikamuuliza, kwani hizi vitu unapeleka wapi? Akaniambia acha nikupeleke hosi, kwanza wacha maswali mingi. Mimi tukaenda. Alikuwa anakaa Naivasha. Alikuwa amekomboa single huko. Sasa mimi tukaenda tukafika Naivasha, akaniambia shuka. Na unaona bado niko na reso, akaniambia shuka. Alikutoa kutoka Kawangware Nairobi mpaka Naivasha. Mpaka Naivasha. Akikwambia unaenda hospitali. Ai. Sasa mimi nikafika. Kufika huko ndiye akaniambia aje eti hebu shuka kwa gari, uchukue ikifungua ndio ufungue nyumba namba 3. Mimi nikaenda nikamwambia sasa ndafungua aje na watu wamejaa kwa ploti. Na niko na leso kwanza. Akaniambia hapana, wewe ndio ufungue nyumba. Mimi nikaenda. Sasa hiyo amekaa hapo kwa gari. Mimi nikaenda nikafungua nyumba.
Kufungua nyumba nikapata yani kumekaa yani style nyingine fani. Mimi nikakalia tu hapo kwa kiti. Kaniambia naye akakuja. Akaniambia acha hizo vitu ndazichukua ndazileta kwa gari jioni. Sasa vile tuliingia tu hivi kwa nyumba akafunga mlango. Sasa hapo ni kusumbuana. Mpaka saa ngapi? Mpaka saa ngapi? Juu tulifika jioni. Mpaka hata tukua tumekula kitu hiyo siku. Mpaka saa 9 usiku. Na bado unasikia kichwa? Na bado nasikia tu kichwa. Sasa nikakuta nimebreed huko kwa bed. Lakini nilikuwa tena nimefaint tena. Ndio najiona jumisi. Hata baada hiyo mambo yote mimi sikujijua tena. Ilikuwa mara yako ya kwanza? Ilikuwa the first one. Ndio nikamuuliza aje, sasa unatakaje? Si mimi nataka kuenda. Kaniambia ushaoleka. Hakuna kitu kingine unaendea huko. Mimi nikakaa tu juu niko bado na maumivu. Mimi nikakaa nikamwambia, "Hai, sasa mimi penye nimefika hata njaa nasikia njaa." Hiyo siku yote hatukukula. Mimi nasikia njaa, kichwa inaniuma. Kaniambia wewe tulia. Sasa unaona hiyo saa hiyo ni saa 9. Inaelekea saa 9:30 ya usiku. Akaniambia hebu acha nifungue gari. Akaenda akafungua gari, akaanza kutoa vitu akiweka kwa nyumba. Sasa hiyo hata hakuna mtu nje. Akachukua vitu akiwekanga kwa nyumba. Kuweka vitu kwa nyumba ndio akaniambia sasa mimi nimeenda. Tutakumaliza sasa mambo yake. Hiyo usiku ndio alienda. Na kulikuwa Tuesday. Sasa unaona kumekucha ukakuwa Tuesday. Sasa kuenda akaniachia 500 hapo. Kuniachia 500 ndio sasa nikapambana nazo, kukopa madeni. Sasa hiyo hata stoki sana. Sasa ni mtu nikimuona hapo nje namwambia aninunulie kitu hapo kwa duka niko mgonjwa. Alirudi Saturday. Hiyo ni kutoka saa Tuesday. Kutoka Tuesday mpaka Saturday. Sasa mimi nikakaa struggle vile alikuja sana nikamuuliza aje, juu alikuja kijioni. Nikamuuliza sasa unafikiria aje? Na mimi nataka kurudi huko. Akaniambia ati niachane na hizo story kabisa. Sasa tukakaa hivyo tukisumbuana. Nikamaliza 1 month, nikamaliza hata sikumaliza 1 month, wiki 2 hivi nikajisikia niko mjamzito. Na ukiwa kwa Wangwaru ulikuwa na kazi? Nilikuwa nauza maji. Nilikuwa nauzanga maji. So ulikuwa na nilikuwa nafanya kujitegemea juu hata nilikuwa nalipa nyumba. Lakini sasa hiyo ndio nilikuwa nimeanza maisha hivi kidogo. Juu ulikuwa mdogo, sasa ulikuwa 19. So alikuwa kama hiyo siku alikuja hiyo Saturday, alikuja tu mnafanya kile anataka anatoka. Anaenda. Na ni by force anatoka anaenda. Si ati ni kitu pia wewe unataka, juu pia uko unataka kuoleka. Hapana. Anatoka anaenda hata juu hata venye tulikaa hivi, yani mimi hata nikazoea. Juu mimi alikuwa ananiambia eti anafanya kuna pale ilifikanga mimi nikamuitia mzee amuongeleshe amuulize kwani ni wapi hapo anaendanga. Akasema anaendanga kazi ya nini? Ati anafanya kazi na matransit. Hizi marori kubwa, anaendanga masafari za mbali. Sasa mimi nikaelewa, akaniambia ndakuwa nakuletea mandizi, ndakuwa nakuletea nini. Sasa mimi nikaanza kuelewa hivi kidogo. Sasa mimi nikakaa hivi, nikaona hii maisha imekuwa ngumu, nikaenda home kwanza huko TZ. Kwenda home, akanikujia tena, akaniambia eti hapana, maisha itakuwa tu sawa. Akanirudisha tena. Kunirudisha, unaona amenirudisha, nimekuta tena amehama ile nyumba yenye nilikuwa, ametafuta nyumba pali pengine. Wapi? Sasa bado tu ni huko Naivasha, lakini ametafuta area zingine za ndani. Na time tangu upate ukae kwake kutoka ile siku uliingia hapo Tuesday mpaka saa zile uko na mimba all through ndo kabla ujifungue ulikuwa unafanya kazi ama alikataanga? Sikuwa nafanya kazi. Tangu nilikuwa kwake alikataanga mambo ya kazi. Na pesa hakuachi? Ananiachia 500 na ikula wiki moja. Juu alikuwa anakuja once per week. Na halali. Kujifungua ndio sasa akaanza kuleta tena shida, anasema eti ninamsha na namleta juju. Yani ninaona kama yeye ana pesa. Nikamwambia mimi sasa pesa zako azinisaidie juu sasa unaona mimi na struggle na mtoto sina pesa. Akasema ni sawa. Sasa tena ikabidi tena nirudi tena nyumbani. Tena kuna siku nyingine tena akanichukua na mtoto, akanirudisha nyumbani. Na nguo chafu vile tu niko. Akanirudisha nyumbani. Sasa tumekaa hivyo tukisumbuana. Mpaka nikaenda hivi, nikajikuta tena niko mjamzito tena.
Sasa kupata ball ya pili si nika struggle hivi, nikakaa. Sasa hiyo hata unapata hizo ball na si kupenda unapenda, lakini mtu akaanza tena vita. Sasa ni kukuchapa, kukutesa sasa kabisa. Sasa wazazi wake wakakujanga kwetu, wakasemanga eti hapana, huyu mzee kitu yenye inatakikana uende kwake, aende akakuonyeshe kwenye anakasa. Ndio wazazi wake walisema. Juu hiyo kesi ilifuatwa sana. Kasemekane tuende mpaka kwao. Kesi ya kutolala kwako na kukuchapa, kunichapa, akuji, anipei pesa na ananikujia nyumbani. Na ulijua wazazi wake? Si walikujanga nyumbani. Juu alikuanga amekujanga nyumbani siku nyingine. So anajua pale. Sana alikuwa anajua kwetu. Sawa akakujanga na yeye. Sawa wazazi walikuwa wameambiwa wakuje wanichukue. Sasa ndio wakakuja wakaongea na kina mama, wakaelewana, ikasemekana eti hapana, mpaka hiyo kesi kwanza ifuatililiwe vizuri, ndio hata nikirudi nijulikane kwenye ninarudi. But hata nikitoroka nyumbani nilikuwa nakuta asha change nyumba. Nikienda nakuta asha hama. Sasa tukakaa hivyo ngengana ndio nikatoka. Mwishowe sasa nikiwa huko nyumbani si nikakuta tena amehama pale pengine nyumba ya 3. Sasa kaniambia sasa hata sitaki ukae hapa, nataka twende Mai. Mimi nikamwambia ni sawa. Akikuja home mimi namfuata. Mimi sijui ni kama nini. Akinisalimia tu hivi mimi namfuata. Tumeenda na yeye. Tukienda na yeye tena naenda tena kuanza ile maisha. Nakuta tena amechange nyumba. Alikuwa na change hivyo nyumba. Yaani nikienda nyumbani siwezi rudi ile nyumba yenye alikuwa. Family planning zilikuwa zimenikataa. Zilikuwa zinaniangusha. Sasa ndajua vile ndajipanga akikuja yani na tunaelewana, but yeye hakuwa anataka kusikia. Sasa mimi nikakaa hivyo, tuka-struggle. Sasa ikabidi hata sasa juu sasa niliona sina otherwise hata kidogo. Nikashikana na wamama nikaanza sasa kuzungusha nyanya, kuzungusha tu viazi hivi, ninapata kitu kidogo, naweza kununulia mtoto nguo. Juu yeye hataki, akikukuta anakumwagia zile vitu kwa barabara zote na anakuambia uende nyumbani. Nikamwambia sasa babangu, mimi maisha imenilemea. Juu hata sina pesa, vitu zenye nilikuwa nauza zimemwagwa. Na sasa yeye amemwaga, akarudi akapendusha gari akaenda. Hata hajafika nyumbani. Hata nyumbani hajafika. Akapendusha gari akaenda. Yaani ni kitu alikuwa amenitaimia. Babangu akanitumianga pesa, akaniambia nijipange. Sasa mimi nikamwambia na zikiisha utanitumia fare mimi nikuje nyumbani kwanza. Akaniambia hapana, hata huku kwa bado na mashida ya huku. Wewe jaribu vile utafute hata kazi. Sasa hiyo ball imefika huko kwa karibu kujifungua na aka kingine kako kwa mgongo. Bado ni kadogo. Juu wangu sasa wameachania mwaka. Sasa nikakaa hivyo na kusumbuka, nikajifungua mtoto. Watu wakanisaidia, ndio walinisaidia na nikafurahi sana. Naivasha wakanisaidia, wakanishikilia. My neighbors. Kunishikilia, saa mimi nikaanza mpaka wakanisaidia kupika. Wao ndio walikuwa wananiletea chakula ya kupika. Nikakaa hivyo, nika-struggle. Yaani watu wanaenda wanakuja na unga, wanaenda wanakuja na kitu, tunapika, tunakula. Wana bado niko na aka wananisaidia hadi aka katoto kadogo. Haya, nikakaa hivyo. Babangu bado ananisaidia tena na kunitumia pesa. So ulikuwa tu unaishi kwa usaidizi wa baba yako? Wa babangu sana. Juu hata kuna siku alikataa kulipa nyumba, babangu akaanza kunisaidia kulipa. Sasa unajua anakataa kuniita na huko kwa sababu anaona hata na huko kuna mambo zenye ziko na huko. Yaani kuna uzito na huko. Hawajakaa poa, kazi anaenda siku moja, lakini alikuwa ananishikilia sana babangu. Sasa mimi nikakaa hivyo, mtoto akakuwa mkubwa, wamama wakaniambia, sasa kitu yenye tutafanya, tutakutafutia kazi kwa kampuni. Sawa akanitafutia kazi ya kazi ya huku kwa Mishiri. Naivasha huku kwa Mishiri. Mimi niliendanga siku 3. Huyu akajua, akakuja akanitoa huko. Sasa yani kakaa ananisumbua, hataki nifanye kitu, aniachie pesa. Akakuja akaniambia na penye sasa nitakushikia ukifanya kazi, tutapelekana vibaya. Sasa watoto nilikuwa napeleka daycare. Na alikuwa analipa hiyo daycare?
Hapana, si alikuwa analipa. Nilikuwa nategemea babangu. Ndio babangu pesa yenye amenipea nagawanisha. Unajipanga nayo. Nao wamama walikuwa wanajua ile shida wewe unapitia? Walikuwa wanajua, juu walikuwa wamenishikilia sana. Walikuwa wananishikilia sana. Walikuwa wananiletea unga, wananisaidia. Hata mimi walikuwa wanaona ninang'eng'ana juu nilikuwa naenda natafuta hata mimi kazi. Wakinitia kazi, afadhali niende na mtoto waone hata mimi nang'eng'ana. Sasa tukaenda hivyo, mimi tukastruggle, yani mashida, tukakaa mashida hivi. Na sitaki wengine wananiambia nipeleke watoi nyumbani nifanye kazi. Naona mamangu naye hawezani kukaa na watoi juu siku walikuwa nakaa na sister yangu na alikuwa na mtoi bado huko home. Nikaongea na wamama wa church kwenye nilikuwa naenda, nikamwambia kama wanaweza nitafutia pesa, at least nitoke hiyo nyumba yenye anaijua, niende nikajikaisha sake mimi, nijijue. Wakania kazi ya mishiri. Ile kazi si alinitoanga, niliendanga 3 days. Alinitoanga akaniambia siniwahi nipata huko. Nikatokanga kabisa hiyo. Kazi ilikuwa ya kampuni. Nikatokanga huko. Sasa after kustruggle hivi huyu mzee akakuja. Sasa alikuwa anamaliza sasa hata wiki 2 ndio anakuja. Anamaliza wiki 2 anakuja. Bado uko kwa ile nyumba ukuhama? Bado sikuhama. Sikuweza kuhama juu ya pesa. Walikuwa wameniambia nigoje pesa watu wengine wakilipwa. Sasa mimi nikakaa hivi, nikakaa bado tu nikigojea, watoto bado unaona na struggle nao wanakuwa kenye napata tunakula wote. Sasa nikakaa, huyu mzee akakuja tena after 2 weeks akakuja. Akanichapa vita. Akanichapa, nikamuuliza unanichapia nini? Alinishika kwanza akaanza tu kunichapa bure. Akaniambia eti hiyo makazi yenye nilikuwa naendanga ya makampuni, eti amesikia story, eti nimepeana story yake, eti anisaidie. Nikamwambia ukweli unisaidie. Mimi ikabidi nitoroke, nikamwachia watoto nikaenda kuita kwa mama wa kanisa. Mama wa kanisa wakakuja. Wakaongea na yeye, akasema hataki hizo story. Akapanda gari na akaenda. Mpaka kuna pahali alinidunga hapa na mshumari na hiyo kilema bado inakuanga. Hiyo ni vita sasa. Sasa ni vita. Sasa mimi nikakaa. Hao mama wakaniambia sasa juu tunaona utakufia huku, acha tujue vile tutajipanga, tukilipo pesa tukuhamishe huku. Hata afadhali uende ukakae sasa nyumbani kwenu. Mimi nikasema ni sawa. Sasa mimi nagojea vile watasema juu sina, otherwise sina pesa. Huyu alikataa nifanye kazi. Haya, huyu mzee si ameenda. Mimi nikakaa tu kugojea. Mzee jioni akakuja. Hiyo siku akakuja. After kumaliza kuongea na wale mama si alienda. Saa jioni kitu saa 4:30 hivi akakuja. Mimi nikasikia kumebishabishwa, mimi nikafungua mlango. Akaingia akakaa chini. Kukaa chini akaniuliza, nimekujia haki yangu. Nikamuuliza, haki yako gani? Akanirushanisha kwa kitanda. Sasa hiyo watoto wako hapo, wamekaa tu chini, wamejikunja juu hata walikuwa wanamuonanga, wanaona kaa hata si baba yao. Akanirushanisha kwa kitanda. Nakwambia hapo nilitoka. Nilikaa masaa 2. Sasa kutoka tena hapo huwezi weza kutembea. Yani ni kitu anakuforce. Kwa hiyo kuna uchungu mingi. Mimi kwa hizo pirika na tulikuwa tumekaa tujonana naye. Kwa hizo pirika nikasikia tena niko mjamzito, mtoto wa 3. Sasa mimi nikaona hapana. Sasa mama akaanza kuniambia sijipangi nini. Nikaanza kuletewa madawa huko nini. Mama akaniambia nitoe. Wanakuletea dawa za kutoa mtoto. Sasa mimi nikamwambia hata mimi penye nimefika, mimi hata mimi sasa siwezani. Na mama ni wa kanisa? Walikuwa wa church, lakini mimi sikuwa naenda church siku hiyo ya Wakorino. Nilikuwa Mkorino, lakini sikuwa naenda ya Wakorino. Haya, wakaniambia eti toa. Hii shida sasa imezidi. Mimi nikamwambia hata mimi akikuja, mimi hata sikuangi nimejipanga. Haya, wakaniambia ni sawa. Shika hizi dawa utajua vile utafanya. Hata mwingine akaniambia hata msichana wangu nilimfanyia tu hivyo. Mimi nikakunywa madawa. Nikaanza kugonjeka. Wakanichukua kanipeleka hosi, kutapika, kubreed. Wakanichukua kanipeleka hosi. Nikaambiwa haijatoka. Sasa wakaniambia kama wanioshe. Wamama wakaambiwa watatoa pesa ndio nioshwe 3000. Akasema ni sawa. Yani hivi na mkono kuitoa hivi physically, si ile ya kungojea ijitoe yenyewe. Unajua haikukua sasa ishakuwa, haikukua imekuwa. Yani ni kama ya
tuseme nikaa wiki hivi. Okay. Sasa wakaniambia nikaa kuniosha. Sasa mimi nikasema ni sawa. Jumia hakuna kitu nilikuwa nimekataa. Kwanza nilipiga mahesabu mtoto wa 3. Haya, wakaniambia watanioshesha. Sasa mimi wakaniambia tuacha twende tukatafute pesa, weka hapo hosi tukatafute pesa. Daktari akasema mimi siwezi fanya kazi, sasa hiyo na breed kabisa. Mimi siwezi fanya kazi kama bado sijalipwa pesa. Mimi nikakaa nikagojea, kafika usiku. Sasa naanza tena kustuka juu ya wale watoto wengine vile nimewaacha. Sasa mimi nikagojea, nikaona hapana. Daktari akaniambia wewe kitu yenye utafanya, wewe utaenda nyumbani, juu sasa mimi niko karibu kufunga kazi. Wewe utaenda nyumbani utafute pesa. Ama uambiwe wakutafutie pesa vizuri. Wale ambao nikiwapigia simu wamezima. Nikienda kuwatafuta nyumbani wananiambia si hatujapata pesa, na waliniacha parking pale. Na ni wao walikufanya umeze hiyo dawa. Na ni hao ndio waliniletea hiyo dawa. Haya, mimi nikakaa. Nikarudi nyumbani, nikaanza kujishughulikia kukunywa tu dawa tu kuacha kubreed. Sasa vile huyu mzee na yeye alijua niko na ball. Akanihamisha, sasa unajua mimi sijui story yake mingi. Akanihamisha sasa ndio akanipeleka Mai Mahiu. Sasa kunipeleka Mai Mahiu, sasa hapo ndio nilikuja kujua mambo mingi. Sasa hiyo niko na ball natapika, niko na mashida, niko na watoto wengine. Kunipeleka Mai Mahiu akanipeleka plot zake zenye alikuwa anakodisha. Alikuwa na maplot mingi. Haya, akanipeleka moja ya hizo plot, nikakaa nyumba dabu. Kwa hivyo alikuwa na pesa. Ako na pesa. Lakini hakuanataka kukupea. Hata alikuwa ameniambia, yani hata sikuwa najua mimi mambo zake za Mai Mahiu. Mimi nilikuwa najuanga tu ni mtu wa marori anaenda anakuja. Sikuwa najua mambo, na hakuwa anataka kuchunguzwa. Na mimi kunipeleka Mai Mahiu nikakaa. Eko kwa nyumba moja hapo dabu karibu na gate. Kukaa hapo mimi nikaona mama Mkorino. Sasa hiyo ameniweka kwa nyumba, ameacha kama amenipangisha vitu na akatoka akaenda. Sasa sikumuona tena. Sana akatuachia 500 ile tu yenye anatuachianga. Sasa hiyo mimi sijui duka, sijui aje. Sasa hizo nyumba, lakini kuna nyumba zingine tena hii side nyingine hazikuwa zimemalizika. Gate haikuwa imewekwa, ni nyumba tu zilikuwa zimesimamishwa, na ni Kwale huko msituni. Nyumba yani ni line moja tu ya nyumba ilikuwa imesimamishwa. Mimi nikakaa hivi asubuhi nikasema mimi sitashinda nikipika juu hata sijui duka kwenye iko na ni usiku, acha nikae na huyu ashaenda. Sasa kukaa hivi asubuhi venye nataka kuamka nikasikia kumebishabishwa. Nikafungua mlango, huyo mama kaniuliza habari yako? Mkorino tu, smart hivi. Kaniambia habari yako, nikamwambia mzuri. Kaniambia unajua mimi ni nani? Nikamwambia hapana sikujui, juu mimi ni mgeni hata nilikuja jana usiku. Kaniambia huyo mzee mwenye amekuleta, mnajuana na yeye? Nikamwambia hapana, simjui. Sasa nilikuwa nataka nisikie vile atasema. Nikamwambia hapana simjui. Akaniambia umjui? Nikamwambia Akaniambia huyo ni mzee wangu. Nikamwambia ati mzee wako? Juu yani vile alikuja na hasira. Sasa ndio maana nikamwambia hapana simjui. Mimi watoto kuangalia wamefanana na wangu kabisa. Wamefanana kabisa. Akona watoto wangapi? Huyu akona watoto 3, lakini siku hiyo alikuwa na 2. Okay. Haya, na mimi naona niko na 3. Haya, sasa mimi niko na ball na 2 na niko na 2. Sasa mimi akaniambia eti unajua mimi watoto yani wanaitwa nani? Nikamwambia kaka first born kanaitwa Shiro, hata wangu anaitwa Shiro na ni mother in law. Mimi nikastuka nikamuuliza aje, kwani huyo mzee ni nani kwako? Hebu niambie tena. Akaniambia huyo ni mzee wangu, na hata kulala lalangi huku, na tuko wangapi? Tunakuanga tukiwa 2. Nikamuuliza 2 na nani? Mimi na wewe ama? Akaniambia hapana, kuna bibi mwingine. Hebu jitayarisha asubuhi, ukimaliza kazi ukuje nikuone. Sasa akaanza kunipenda juu anaona sasa mimi si kupenda napenda. Hata una habari na sijui. Umeshtukia tu. Akaniambia ni sawa, tukaosha watoto, akakuja akanisaidia kazi. Juu sasa hiyo natapika. Akakuja akanisaidia kazi. Tukaosha watoto, tukateremka chini huko pale panaitwa Mafutata. Kuenda tukapata ule bibi mwingine.
Ndio yako na nyumba ya gorofa kubwa kabisa, ako na vitu, yani ako na mambuzi, ako na ng'ombe. Akaniambia tuchungulie hapa. Juu hata mimi siongeangi na yeye. Sasa unajua hiyo gate kuna venye imetengenezwa, yani unaona mtu. Si tukamuona kifagia hapo nje, mambuzi ziko hii side nyingine. Nikamuuliza sasa kutaenda aje. Juu mimi hata ninajua mimi niko peke yangu, hata kama ananitesanga na vile tunapeleka na mimi najijuanga niko peke yangu. Nikampe story, akaniambia hata mimi hiyo nyumba yenye uliingianga, juu nilimuelezea nyumba yenye nilikuanga. Akaniambia hiyo nyumba yenye uliingianga ni mimi ndio nilikuwa nakaa, ndio nikatoroka, nikakuja kumtafuta wapi, nikasikia story zake mbaya hiyo, nikakuja kukatalia huku. Sasa mimi nikakaa, stress zikaanza kunikula. Sasa nafikiria vile tuko watatu. Sasa hapo ndio nikajua tuko watatu. Tukaanza sasa maisha. Lakini na yeye vile alijua tuko watatu, alikuja akanichapa vita. Mulijua? Akanichapa vita. Tena unajua anajua ni huyu ndiye ameniambia. Tena akaenda akamkuta akamchapa. Huko kulikuwa na kilio. Akamchapa na akanichapa. Aliwapata mkichungulia ama? Hapana, alikuja nyumbani. Si aliambiwa na neighbors hivi. Na huyu anajulikana huko. First wife ama second anajulikana. Sasa unajua yeye alikata zangu eti kuendanga huko chini. Sasa unajua alionekana akienda na huko na akaonekana tukio na yeye. Sasa tulikuja tukachapwa. Sana akatoka kwangu akanichapa, akatoka kwangu akaenda sasa akachapa huyo. Tukachapwa, alafu akarudi akaenda. Siku hiyo hatukuachia ng'ombe. Sasa nikaambia huyu mama, sasa tutafanya aje? Kaniambia hapana, wewe tukaekee hivi tuangalie vile anataka. Juu hata mimi nimestuka sana, mimi nafikirianga niko wa pili, kumbe ako na watatu. Mlikuwa neighbors no bibi wa pili? Sasa mimi kwangu ni hapa kwa gate, kwake ni hapo, hiyo nyumba ya mwisho. Plot moja? Plot ni moja. Sasa unaona huyu akasema aje, mimi sitawezana na hii mambo. Huyu akatoroka akaenda. Kutoroka akaenda, venye alitoroka akaenda akaacha watoto. Watoto nikaletewa kwangu. Kuletewa kwangu hao watoto wakaanza kunisumbua. Mimi nikamwambia sasa wewe utajua vile utafanya. Sasa mzee akakuja. Nikamwambia utajua vile utafanya, mimi hata nataka kuenda nyumbani. Akasema endeni nyinyi wote. Plus watoto wale wengine? Akasema eti twende sisi wote. Sasa unajua huyu bibi wa pili ashatoroka. Haya mimi nikatafuta fare, nikamwambia babangu vile kuko. Babangu akaniambia eti acha nikutafutie fare ukuje na huku kwanza. Mimi nikaenda. Sasa unajua nimeacha vitu ziko Maemahi. Mimi nikaenda home. Kuenda home sasa unajua nimebeba tu watoto wangu. Hao wengine mimi nikawaacha kwa nyumba. Juu ni tukubwa kubwa hivi kidogo. Akawachukua akawapeleka kwa kina ule bibi mwingine. Sasa kwao nyumbani. Akawachukua akawapeleka. Akasema ati anataka ati turudi. Ati mambo imekuwa, ameacha kazi kwenye alikuwa anafanya. Eti hata kama kuna bibi mwingine atanisaidia, juu nishajua ukweli. Sana mimi nikasema kaa nishajua ukweli, maybe sasa atabadilika. Hakubadilika. Mimi nikarudi tu, juu hata manguo zote zilikuwa huko, tulibebanga tu nguo kidogo. Mimi nikarudi, nikaanza kujipanga. After kujipanga sasa tena ikakuwa ni vita. Sasa unachapo daily. Aliniambianga eti nikikuita tu hivi, hata ukisikia gari yangu tu hivi, kama hujaisikia ama ukuwa umeisikia, unaitika ama unaingia kwa nyumba. Sasa mimi kuna siku nilikuwa nafua nguo huko nyuma, akaniita. Kuniita mimi sikusikia, akakuja na huko na vita. Akanichapa. Nikaona sasa hapana. Sasa mara mingi hata ni yenye nilikuwa nashindanga home. Ninaenda na ni fair, ninaenda home. Mimi nikamwambia babangu, sasa hapana, sasa nimeamua. Sasa sirudi. Sasa hiyo amenichapa siwezani kuenda. Sasa hiyo sasa unaona ball nimekuwa kubwa. Niko karibu sasa tena hata kujifungua. Nikaenda nyumbani. Nikakaa. After kukaa nikamaliza mwezi mmoja hivi. Kumaliza mwezi mmoja akaniambia eti hapana, nataka sasa tujue vile tutafanya, urudi nyumbani. Sasa hiyo ni kwa simu ananiambia. Mimi nikamwambia hapana, nishaamua. Sasa nishachoka, acha nikae tu nyumbani. Kaniambia hapana, hata Maemahio nishahamisha vitu. Nikamwambia hata ukihamisha mimi wacha tu nikae tu nyumbani, kwa sababu
mimi maisha yenye ninapitia huko kwako, hata afadhali sasa nipitie huko nyumbani. Anakutesa yake. Sasa ndio akasikia nimejifungua, akatumana. Akasema eti acha niende nyumbani, acha nirudi huko, ashahamisha vitu. Nini sasa haezi eti hata kuwa na mambo mingi, eti hata ataniwekea kazi kama ni mimi nikuwe najishughulisha peke yangu. Mimi kusikia kama kuna kazi, mimi nikasema aje, kama ataniwekea kazi ni sawa. Lakini mimi huko tena huko Mai Mahiu hapana. Juu huko nilikuwa na japo naenda mpaka polisi mguu tupu. Yani mpaka makesi zetu tu zimejaa huko Mai Mahiu. Na kuna kitu polisi walikuwa anafanya? Akiitwa polisi, anakuja anapeana pesa. Ninafukuzwa, naambiwa eti enda nyumbani mama na uende ukakae na vitu. Na uende ukakae na bwana yako vizuri. Sasa unaona tena anaenda nyumbani, tena hiyo ni vita. Ananiambia eti ulikuwa unanipeleka polisi ya nini na unajua mimi ndo naangalia juu. Sasa mimi tukakaa hivyo. Sasa unaona mimi niko huko nyumbani. Sasa ndio nataka kujitayarisha juu ameniambia kuna kazi, nitaenda ataniwekea kazi, nitajipanga. Sasa mimi akanikujia nyumbani. Kunikujia nyumbani sasa ndio akanikujia sasa huko nyumbani, nikakujikuta sasa niko Limuru. Alikuwa sasa alihamia Limuru sasa. Sasa ashahama tena amepeleka vitu Limuru. Lakini yule bibi bado ako Mai Mahiu. Huyo bibi wa kwanza ako Mai Mahiu, lakini huyo mwingine sikujua kama amerudi. Huyo mwingine niliachanga ametoroka. Sasa mimi nikajua vile nitafanya, nikarudi hadi tukaenda hadi Limuru. Kanita Limuru nikakuta amekomboa nyumba single. Hiyo nyumba single iko na nini, alikuwa amesiaga unga kaa debe mzima na kagasa hapo na mattress. Vyombo zingine mimi sikupata vyombo. Hata akuleta zile vyombo zana huko vitu. Mimi nilikuta tu mattress moja iko chini na blanketi moja na nini na kagas na unga amesiaga na kameza kamoja. Hakukuwa sufuria, hakukuwa nini. Unaona sasa ametukujia nyumbani ametuweka hapo. Akaniambia sasa hii 500 wewe utajipanga nayo. Akanipatia hiyo 500. Sasa kuna watoto 3. Sasa niko na watoto 3 nishajifungua. Sasa nikamuuliza na hata huyu mwingine ni mdogo, huyo mwingine bado ni mdogo. Sasa mimi nikamuuliza sasa 500 itatusaidia nini? Hakuna sufuria, hakuna nini, sasa tutapika aje? Akaniambia hapana, wewe utajua vile utajipanga. Kaniachia hiyo 500 na akatoka akaenda. Nakwambia nikakula maisha mengine. Mimi nilikuwa naenda hapo kwa neighbors, naomba sufuria. Nilikuwa na kijiko moja kubwa, nilikuwa nimetoka nayo huku. Kuongea ukweli hiyo kijiko ndio nilikuwa napika nayo ugali. Kijiko kubwa, nilikuwa napika nayo ugali, bata kukua inaiva. Sasa huwezi omba sufuria, uombe mwiko, maji ujui kwenye iko. Sasa nikombanga maji, nikapikanga ugali, nikapikanga na hiyo kijiko. Ugali kaiva, asubuhi nikaanza sasa kutafuta vile nitafanya, nikatafuta kasufuria ka 50 kale kadogo kabisa, katafuta kamwiko ka 30. Sasa nikatokea na huko, watu wakanionyesha kwenye soko iko. Nikaanza panga kidogo. Sasa mimi kumpigia simu namwambia sina pesa. Ananiambia si nilikuachia pesa, hiyo pesa yenye nilikuachia nilikwambia ujipange nayo. Sasa mimi nikakaa wiki mzima hajakuja. Sasa ikabidi tena nianze kuomba babangu. Babangu akaniambia eti, kwani hiyo ni mambo gani? Si uliambiwa tena unaenda kuwekewa kazi, bado hujawekewa. Nikamwambia bado mimi sijawekewa kazi na pesa yenye niliachiwa tu ni yenye tu naachia yangu. Akaniambia sasa mambo itakuwa mzito. Sasa wewe unaonaje? Nikamwambia hebu nitumie kwanza pesa, afadhali nijipangie huku sasa. Njijue mtoto akuekwe mkubwa, nianze kushikana na wamama huku sasa, hata kukikua kubaya kukue kubaya. Kanitumia pesa, kanunua tusufuria. Unaona bado na huko Limuru kuna baridi. Sasa tunalala chini na watoto wamegonjeka mahoma. Tuko na blanketi moja, tujajipanga. Yaani tuka-struggle tu hivi. Sasa mimi nilikuwa navalisha watoto mpaka masweta zangu ndio hata wasikue na nini na baridi. Tukakula tu hivyo maisha. Sasa tuko huko Limuru. Haya, juu niliendanga huko mwezi wa 2 last year. Sasa nikajipanga, watu wakanisaidia, nikashikana na watu wa kanisa. Haya, watu wa kanisa wakanisaidia, wakaniambia sasa mpaka wakitoa sadaka wananihesabu hapo juu wanajua sina.
Na tukaendelea tu hivyo, akanisaidia, nikajikuta niko na vyombo. Mama mwingine akitaka kuhama hapo akaniachia viti, nikajipanga kabisa. Wakaninunulia wakaninunulia kitanda au wamama wa kanisa, na nawashukurungu sana. Kununulia kitanda, sasa mzee ndiye akakuja after wiki ngapi, after wiki tena 2 ndiye akakuja. Akaniambia, "Hey, nimeona umejiweza." Nikamwambia hapana, hata ni wamama wa kanisa wamenisaidia. Akasema, si vibaya. Akaniachia 500 akatoka akaenda, lakini lazima afanye kazi yenye anataka. Akaniachia 500 akatoka akaenda. Sasa kuenda na bado naona niko na watoto 3 na struggle nao. Siwezani kuenda hata hiyo kanisa, naenda tu mara moja hata kama yuko mbali. Nikajipanga tu hivi. Lakini kazi siwezi pewa na watu juu naona niko na watoto hapo, siwezi weza kulipa daycare. Nikajipanga sasa, mimi nikagojea wamama kanisa, yani msaada wangu au mama kanisa ndio walikuwa wananisaidia. Wakanishikilia katoto kanakuwa kakubwa, ninajipanga, at least pesa yenye wamenipea ninajipanga nayo. Nikakaa tu hivi. Sasa after kukaa tena huyu mzee akakuja. Sasa kulikuwa mwezi ngapi? Sikuwa nimekaa sana. Huyu mzee akakuja. Kukuja akaanza sasa mambo zake. Anasema eti sasa juu niliona watu unajiweza, juu niliona sasa watu wanakusaidia. Sasa hata mimi nataka nijue ni aje. Haya, huyu mzee akakuja na mambo zake, vile tu amezoea kuchukua haki yake. Vile tu amezoea. Hapo nikajisikia tena niko na ball. Sasa yaka. Sasa hata mimi nikaona hapana, sasa hata nimezidi. Na sasa nikikunywa hizo dawa zinanipeleka vibaya. Sasa ikafika mahali nikaona hata sifai kuishi. Sasa nikaona mambo zangu zote zimeharibika. Hata nikaenda kuambia wamama wachache, nikawaambia mimi hata nashindwa ni aje, mtaweza nisaidia aje, mimi nimejisikia niko na ball tena. Kaniambia hapana, kitu yenye utafanya, juu hao walikuwa mama wa kanisa, walikuwa wanaogopa Mungu. Kaniambia hapana, tutajaribu vile tutalea huyu mtoto. We tutajaribu hata huyu sasa tutuili tumefika tena ni wa shule. Unaona bado tujaenda shule. Sasa mimi nikajaribu kuwaambia, wewe mnishikilie venye tu mtaweza juu mimi sasa hata mimi sijiwezi na mimi hata nimeshindwa ni aje. Mama mwingine wachacha kaniambia, sasa juko na ball, fanya hivi, tutaongea na mama mwingine hapo, tutajua vile tutafanya. Mimi nikaona mama mwingine, mama tu hivi amekuja, kaniambia, huyo hata kukua mama sana, alikuwa msichana. Kaniambia, mimi nimetumwa na mama mwingine, nikaambiwa tuko na shida na uko na ball. Nikamwambia, mimi niko na ball na ninashindwa hata ni aje juu nimejaribu hata kuitoa imekataa, juu niko na watoto wengine hapa. Sasa mimi hata nimeshindwa ni aje. Hata 4 ulijaribu kutoa? 3 ndio nilikuwa nimejaribu. Sasa hata huyu 4 nilikuwa nimejaribu. Sasa ikazindikana. Sasa wakaniambia eti wacha tukutafutie mama mwingine hapa mzungu, huyo mama ananunuanga watoto. Nikamwambia ni sawa. Mimi hakuna kitu nilikuwa nimekataa. Huyo mama akakuja the following day na kagari ka red, mama smart tu hivi. Yani ni mzungu lakini ni wale wazungu wenye ni mzungu lakini ni wale wazungu wenye wanakuanga half caste ya mzungu hivi. Haya, mzungu na Mwafrika. Sasa ni yani alikuwa anakaa hivyo. Sasa akakuja tukaongea na yeye. Huyu alikuwa anajua Kiswahili, anajua Kikuyu moja. Tukaongea na yeye akaniambia, sasa mimi kitu yenye naweza taka mimi watoto nanunuanga, juu mimi sipatangi watoto, nanunuanga watoto lakini sitakangi eti watu wengi wajue. Nikamwambia mimi ni sawa, wacha mambo yetu ikue chini ya maji. Juu mimi ukweli hata nikiweza pata huyu mtoto, maybe niende nimuache mahali, juu nilijaribu kutoa huyo mwingine ikakataa. Badala nikufe, wacha nimzae, niende nimuache mahali ama nimpe mtu tu bure. Lakini juu sasa umeshasema eti utamtaka, ni sawa. Kaniambia, we lea hiyo ball, tutajua vile tutafanya, ndakusaidia venye nitaweza, hiyo ball itakuwa. Venye utafika kwa kuzaa, venye utafika hosi. Nikamuuliza kwanza, na sasa ndio nifike uchukue mtoto ndafanya aje? Venye sitasikia hiyo sauti. Kaniambia kuna vile anaendanga anafanya madaktari, analipa daktari.
na simi tushaelewana na yeye pesa nini. Sasa mimi najua ninalea ball lakini mtoto si wangu. Kaniambia eti wewe utafanya hivi, penye tu utaenda tu kujifungua tu hivi mtoto atachukuliwa, kama atachukuliwa apelekwe na utajua, hata utasikia hiyo sauti ya mtoto. Mimi nitaenda kuangalia, nitafuata daktari, niende nikaangalie daktari na huko, lakini mtoto ujue ni wangu. Sasa wewe utaambiwa mtoto amekufa, lakini hautaona tena mtoto. Sasa mimi nitadeal na yeye na huko. Lakini wewe ukia penye utaamkia, hapo penye utaamkia utapata pesa zako na bahasha hapo. Ilikuwa pesa ngapi? Sasa mimi hakuniambia ni pesa ngapi, lakini alikuwa ameniambia ni pesa mingi yenye nitaweza kuweka kazi na niweze kusomesha watoto wengine. Na mkiongea mkinegotiate ulikuwa umemwambia mlikuwa msha hata ka range kwambia hata kama ni 30 50 ulikuwa umemwambia ile pesa unataka? Sasa mimi nilikuwa nimemwambia mimi naweza penda pesa yenye inaweza nisaidia, yenye yani nitaweza kazi mzuri na inisaidie kusomesha watoto. Sitataka kujua ni ngapi, lakini bora inisaidie kazi na kusomesha watoto. Juu hiyo tu ndio kitu ilikuwa inanisumbua akili. Kasema usijali, pesa niko nazo, lakini na wewe uniahidi au utataka huyo mtoto hata ukifanya nini, lakini wewe utaambiwa mtoto amekufa. Ukiambiwa mtoto amekufa ni hivyo. Mimi nikasema ni sawa, mimi nitakubali kwa sababu sina otherwise. Haya, mimi ikafika ni pahali sasa pa kujifungua. Sasa nimebakisha kama miezi 2 hivi nijifungue. Huyo mama akakuja tena kwangu akaniambia, lakini alikuwa anatusaidia na tununulia unga hivi, anatusaidia. Akaniambia mimi nataka twende tukajue mtoto ni kanini. Nikamwambia ni sawa. Akaniuliza kwanza, na ukipata ni kaboi na unanga kaboi, ukipata ni kaboi utakubali ama bado? Nikamwambia hapana, mimi hakuna mtoto nimekubali, sitamtaka, juu simwezi. Akaniambia ni sawa. Akanipeleka picha, nikaenda nikaangaliwa mtoto. Mtoto nikaambiwa mtoto ni kasichana, kako sawa na nitazaa mwezi wa 8, date 14 hapo. Sasa akaambiwa hiyo maneno yote na yeye ndiye alienda hata na picha nyingine hapo. Sasa mimi nikagojea. Mimi nilikuwa nagojea, mimi nilikuwa nalea mtoto. Hata hata nikikula najua huyu mtoto si wangu. Hata sikuwa nashindania kununua manguo mingi. Manguo nilikuwa nimenunua, lakini sikuwa nimeshindania ati kununua manguo mingi hivi. Unajua pia ukishazaa tu atachukuliwa. Sasa ni vile tu unaweza nunua tu tunguo tudogo uweke. Sasa mimi nikakuja, nikafika mahali mwezi wa kwanza ikaisha. Naona nilikuwa nimebakisha miezi 2 nijifungue. Mwezi wa kwanza ikaisha. Sasa ninaanza kutafuta huyo mama. Nikaanza kumpigia simu na muuliza, bado umejipanga? Nikamwambia bado naangalia siku sana. Kaniambia mwezi wa 8 ikifika mimi nitakuwa na wewe. Hapo hata ni mimi ndakupeleka. Kasema ni sawa. Sasa mimi nagojea hiyo siku sana juu najua kuna bali nagojea kuna bali nagojea pesa. Sasa baka nilikuwa nalala na hata vile nikifanya mambo kubwa. Yaani akili yangu nikaa hadi ilikuwa nishatoka imeenda iko kwa. Hata sikukuwa hata na hamu ya huyu mtoto. Yaani nilikuwa tu naye kwa tumbo juu ninajua si wangu. Na kuna nikaa vile unaweza kaa na pesa, najua niko na pesa mahali. Sasa mimi kafika ni pahali, hiyo mwezi ikafika, hiyo mwezi ya mwisho sasa. Sasa niko mwezi wa 7 saa niko hii mwezi wa 7. Mwezi wa 7 ikafika, nikapigia huyo mama nikamwambia siku bado zinaenda. Yaani nilikuwa nikimpigia kaniambia wewe tugoje tu. Mimi sasa hiyo nagojea, akaniambia eti na utafanya hivi, si watoto wamefika kuenda shule. Wewe utaenda watafutie shule, mimi nitalipa. Nitalipa. Nikaona huyo mama ni mzuri. Nitalipa shule kabla hiyo siku ifike na sitakukata kwa hizo pesa za mtoto. Mimi nitalipa shule waendeleange na shule. Nikamwambia ni sawa. Sasa zenye natoka shule, unaona watoto wangu nimewafungia kwa nyumba. Sasa hiyo nimejipanga, niko na tuviti, nimejipanga kwa nyumba, nimeacha kama nimepikia watoto, nimeenda kutafutia watoto shule. Sasa hiyo watafutia shule hivi. Nikaenda nikaongea na mwalimu. Sasa nikakuja nikapata shule, nikakuja nikipigianga ule mama simu nikimwambia shule nimepata. Sasa nimejipanga akaniambia sasa ngoja next week nitakuja ndio tujipange sasa uniform kila kitu. Nikamwambia sasa hiyo nimefurahi, roho yangu nasikia iko sawa kabisa. Inaenda vizuri sasa.
Sasa mi venye nakuja hivi na barabara, sasa unaona nakuja nikifurahingi. Mi nikapatana na mzee. Huyo mzee na pick up na vitu zote ziko kwa gari za nyumba na watoto wako hapo mbele. Vitu mpaka viti alitoa kwa nyumba? Zote tena. Na watoto. Zote na watoto. Mimi nikipita hivi na waku nisalimia, mimi watoto ndio walikuwa wananiita mama na gari imeenda. Sasa mimi nikashindwa. Ni mimi naona vibaya ama ni mimi ama kuna mambo yenye yendi vizuri ama ni kichwa yangu si sawa. Mimi nikaona, si unaona nimeona viti hizo ni viti zimeenda au ni watoto wameenda, watoto wote wameenda na vitu zote baka nguo zangu. Mimi nikasema acha nijifikishe hadi huko kwa nyumba niangalie vile kuko. Mimi kwenda nikapata mlango imefunguliwa, neighbors tu nikucheka wanacheka, nikauliza hata vitu zingine nilizipata hadi kwa maneighbor. Nikauliza neighbor, kwani kuliendaje? Akaniambia kwani mko mmepangana na mzee wako? Amekuja amechukua vitu, ameenda hata aongereshi mtu. Kamwambia ni sawa, acha nijipange basi mimi. Juu hata nyumba ina kitu, hata imefunguanishwa tu hivyo. Acha nijipange. Sasa mimi nikaanza stress. Nikapigia babangu. Kupigia babangu nikaongea na yeye, ndio nao walikuwa washakuja na huku. Nikaongea na yeye akaniambia acha nikutumie fare ukuje. Mimi ikabidi nikuje nyumbani. Kukuja nyumbani si ndio nikakaa, ndio nikakuja nikajifungua huyu. Sasa watoto wakaenda hivyo. Mambo zangu zikaharibika hivyo. Sasa kukakaa hivyo. Ni ule mzungu? Ule hakuongea tena. Nilijaribu hata kumpigia simu, juu hata nilimpigianga simu nikiwa hosi. Kajaribu kumpigia simu, namba yake iko mteja, juu alinipeanga namba moja. Namba yake iko mteja, hakupatikana. Sasa mambo ikakaa hivyo, kanyamaza. Na kwani nikuulize, Julia, ni kama walikuwa wanajuana na bwana yako? Hapana. Na basi alinyamazia au huwezi jua alinyamazia? Unajua sasa mimi naona kali nyamaza vile maybe alikujanga akanikosa, akaona kama nikana mcheza mahali. Akaonanga juu alikuwa amesema hiyo mambo ni chini ya maji, hataki hata mtu ajue. Sasa akaonanga ni kama kuna kitu namuendea. Maybe hivyo ndio alinyamaza. Lakini hakuwa najuana. Sasa kuanzia hapo watoto wakaenda, mimi nikakaa hivyo, mimi nikarudi nyumbani. Lakini hao watoto wananipeanga stress juu kuna siku nilitumiwa message na huyo mama, juu huyo mama inasikia alirudingi, watoto wakapelekwa kwa huyo bibi wa pili. Yule wa pili. Sasa watoto, kuna siku nilitumiwa message nikaambiwa eti hao watoto wanateseka, wayuko shule, ako kadogo kwanza kanaishingi tu kulia hapo wakijiwekanga tu mamchanga. Sasa mimi hiyo kitu ikanipe stress, nikasema acha tu nijipe moyo kwanza. Juu nilijifungua ni nyamaze. Na walienda kuishi, huyo bibi wa pili anaishi wapi? Anaishi tu kwa hiyo nyumba Maimahi pale ulikuwa? Huko. Sasa huko ndo anaishi. Na tangu hiyo time mwezi wa 7 ulijifungua juzi tu? Mpaka sasa umeongea na huyo mzee? Hata sijaiongea na yeye tena. Umejaribu kumpigia? Na si anajua pale huko hapa? Si anajua hadi huku. Anajua huku home. Lakini walikuwa wameongeanga na babangu. Yaani akiongea na babangu anamwambia eti tuko tu sawa. Babangu akitaka kuongea anakata simu. Aongei na utampata tena. Nikaa kuna namba yenye anaekanga unampata nayo. Lakini mimi sasa unajua najua uko Maimahi, unajua mpaka kwenye watoto wako hivyo. So baadaye unaona kama utaenda kuwachukua? Kabisa, kwa sababu hao watoto wanateseka. Hao watoto hakuna siku wanaweza kaa eti kwa huko. Unaona sasa ni kutembea, anatembea kama vile alikuwa anatembea kwangu. Sasa alafu unaona huyu ako na watoto wake, ako na watoto 3. Alafu tena wangu 3. Sasa unaona hiyo tena wanateseka. Na labda anachua tu ile 500. Hiyo ni pesa kidogo hao watoto wote. Tena unajua huyo mzee hawezi kaa na hao watoto vizuri, hata huyo mama hawezi kaa na hao watoto vizuri. Juu si wake. Sasa mimi ninasema maisha yangu ikikuwa tu poa. Sasa mimi nimenyamaza tu hivi, sina otherwise, nimenyamaza tu hivi. Mungu akinisaidia, najua siku moja tu ndawachukua na nitakaa nao. Kwanza tu make sure huyu ako sawa. Umlelea kidogo. Wewe Julia, pole. Mpaka sasa uelewi tu maisha ilichange aje kutoka one day uliingia tu kanisa.
tukapata mwanaume na maisha tu ikatan kabisa. Kabisa hadi wa leo hata mimi kuna pale nafikanga naona, kwani mimi niliumbwa kuwe na mashida ama niliumbwa aje? Juu mimi sikai kaa wale wengine. Juu mambo yenyewe nimepitia ni mingi, nimepitia mashida mingi. Uone tena mtu amekuja umepitia mashida mingi na hao watoto. Mbona tena mtu amekuja amekunyang'anya watoto amewapeleka tena waende wakateseke. Mimi hata nikikula yani sikulangi eti vile naweza kula vizuri ukule kama mama hivi, ukue sawa. Juu bado nafikiria watoto. Watoto ni wadogo. Juu wako kadogo kalikuwa na miaka 2. Sasa unaona ni kadogo bado. Sasa mimi nakaanga hivi tu nafikiria hizo mambo, nasikia ikini affect hadi akili kabisa. Sasa mimi najipe tu moyo. Juu sina otherwise nyingine. Juu unaona siwezi eti enda niwachukue wakuje hapa nyumbani. Nakaa tu. Yaani nakaa tu nikae. The hope vitu zitakuwa sawa. Lakini sasa ukiendelea kulelea vizuri na mtoto afike mahali utatafuta kazi. Kabisa. Nenda tafuta. Utoke hapa pia. Unataka kutoka hapa ndio uweze kuwalea. Nataka juu hapa sasa unaona hapa ni home. Sasa unaona mama hayuko kazi. Babangu anaenda sometimes kazi, sometimes hapati. Sasa unaona ni yeye ndio tunategemea juu. Sasa unaona hata naonanga hata wakiteseka bado hata mimi naona nikiwaleta hapa tena hiyo ni mambo ingine kwa sababu mimi naomba tu Mungu anifungulie njia hata nikuwe na pahali ndaka na nikuwe na kakazi. Juu najua Mungu atanisaidia tu. So Julia, tukimalizia hapa. Ukiangalia tu ile kamera unaweza tuambia pale huko saizi Julia anataka usaidizi aje? Sasa mimi naweza penda usaidizi nijue vile naweza kaa na hao watoto wangu na naweza penda tu nisaidiwe. Nione tu niko na hao watoto nakaa nao kama mama niweze hata at least roho yangu itulie na niweze kupata pahali pa kukaa. Juu hata nikiweza pata pahali pa kukaa hapo pengine naweza ng'eng'ana kabisa na hata nisikae chini. Afadhali ng'eng'ane usiku na mchana nikitafutia watoto. Sasa hiyo ndio ombi langu, nijue vile nitakaa na hao watoto wangu. Nione tu amenirudia at least hata roho yangu itulie. Juu penye wako wanateseka au hawawezi kukaa nao vizuri. So mimi naweza penda tu mwenye tu anaweza guzo tu na roho ya Mungu aweze kunisaidia. Niweze tu kuona niko na hao watoto, niweze kuwalea wakiwa wote 4 na nipate tu pahali tu pa kukaa. Na kazi na watoto, hata kazi naweza fanya, kuna kazi siwezi fanya. Hata kazi kiweza patikana naweza fanya, ndeza ng'eng'ana kabisa juu ya hao watoto. Julia, from now, juu sasa tuseme umeachana na mzee juu kama unasema mpaka sasa hivi hajakuja kukuona. Unaweza taka kueleka tena? Kwa saizi? Okay, baadaye tu in life. Labda ukishaweza uko sawa umeona umepata kwako kuna kakazi kwa hivyo unaweza kujishughulikia wewe na watoto wako. Mimi nasema kuoleka ndakuja kuoleka tena juu mimi nishatoka kwake kabisa na roho moja kabisa. Watoto nitawalea mpaka venye Mungu atanisaidia. Unajua sasa mtu hawezi kaa hivyo mpaka Mungu anisaidie na najua Mungu atakuja kunipea mzee ule mwenye ni wangu. Sasa si wa wenyewe, mzee wangu. Najua Mungu tu atanisaidia. Na watoto wengine unaweza taka? Hapana. Hapana. Kwa hivyo ukitafuta mzee unasema mzee mwenye watoto hapana. Lakini kwanza nijisimamishe ndio hata yeye akikuja asikue tena ikuwe unamtegemea. Okay Julia. Nashukuru sana kwa kutupatia story yako, kutukaribisha hapa kwenye. Pia tunashukuru mama yako ametukaribisha vizuri sana. Na tunaomba tu mambo itakuwa sawa na tunapia na kuomba pia usiishiwe na nguvu,
sikufe moyo. Tungangane, tumengangana mpaka umefika hapa. Hivyo tutaendelea tu kungangana tukiomba Mungu atatusaidia. Upate mahali ya kukaa, upate kazi. Unajua kupata kazi ni rahisi kuweza kuendeleza pia watoto wako waendelee shule. Yaani ujitegemee wewe. Vyako hata ukirudi nyumbani unaweza rudi na kaunga, kaskari. Kabisa. Na tunashukuru pia baba yako sana amekusaidia sana na mama yako. Na pia usikufe moyo Julia. Endelea tu hivyo kwa maombi. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Leo ni kubaya, kesho ni kuzuri. Na pia watu wetu watuko, tunawaomba pia nyinyi vile mmesikia Julia amesema anaweza fanya kazi. Pali yuko saizi of course she needs some time. Aweze kulea mtoto vizuri, ndio mtoto afike mahali ataweza, alafu ajiendeleze yeye kivyake sasa. So if you're out there and you know any way that Julia may be able to get a house that she can be able to stay together with her children, because that's her prayer. Where she is every day, she's sleeping, she's waking up knowing her children are in a place where they're not comfortable, they're not happy, they're not okay. And so that makes her, of course, as a mother, not comfortable where she is. So if you're there and you can be able to help her find a place to stay, then after that we help her get a job, because if you help her find a place to stay, then she can be able to get a job to be able to pay the rent and to continue on. Hata asaidia watoto waendeleshe na shule. And you know, once you grow your children, as I'm always sitting here and saying, the one gift unaweza patia mtoto ni kwenda shule. Mtoto akienda shule, learn, atoke hapo aende mahali apate kazi, ajiendeleze pia yeye, alafu arudi asaidie mzazi wake. And that's the prayer we have for you here as a Tuko family. We just pray that you may be of help to Julia and her children. So if you're out there, she will leave her number right now. She's going to tell us her number. You can be able to contact her. And if you can't get to her, we'll also drop our email addresses there so that you can be able to reach us, and we will reach Julia in the case you may not reach her. So Julia, tukimaliza tu ndio kamera yako, waambie tu namba yako ile wanaweza kukupata na ile jina inatokea hapo. Kwa mimi ni Julia Wamboi. Na namba yangu ya simu ni 0758 22 95 18. 0758 22 95 18. Hiyo ndio namba yangu, naweza nipata nayo. Na ule mwenye ataguzwa tu na Mungu tu atambariki kabisa. Mungu atambariki. Asante. Thank you very much, guys, as you've heard that with Julia's number. So if you do want to get in touch with her again, there's her number. Thank you very much for being with us throughout this whole episode of Tuko Talks. And I hope after this you have learned something, and you can also be of help to Julia, because where she is right now, she clearly needs something. Even mentally, you can hear she's not okay. Being a mother, you're seated somewhere and you don't know how your children are faring on. It's not a good feeling. So we can also help her. You can call her, give her a word of advice, give her any legal advice also for her to be able to get her children. So thank you very much again. My name is Lily Aisha, and for this time I tell you, enjoy the rest of your time until next episode.